Serikali inaweza nikaikosoa. Kwa sasa hatuna uwezo wa kukosoa serikali. Kwa sasa sheria ni kali sana. Of course naweza. Hapana, kwa mimi siwezi kuikosoa serikali. Wananchi hawawezi kukosoa serikali kupitia mtandao. Mimi naona hiyo sio sehemu imara kwa kukosoa Facebook. Wale ni binadamu. Na ile naweza kusema ni taasisi. Na mimi ndio nimeiweka. Sawa? Sasa kama kuna mfanyakazi nimemweka mimi, kwa nini kile ambacho ninakiona, sawa? Kwamba pengine ninaweza nikamshauri hivi, nikamshauri, kwa nini simwambie? Kwa hiyo mtu akiwa na imani kwamba kwa kile ambacho anakiona kinaweza kikaleta mabadiliko, anaweza akaikosoa. Hapana, ni kwa sababu mitandao inatulimit sisi kusema, yani kusema kuhusu serikali. Kuna sheria zimewekwa. Kwa uwezi kusema, yani haitupi uhuru ule wa kusema. Wametengeneza sheria kali wakati wananchi wake hawana elimu juu ya mitandao ya kijamii. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi serikali imejaribu kubana zaidi uhuru kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Kitu kama serikali ni kitu cha kuheshimika zaidi ya kawaida ya uheshimia. Sasa mtu kama hajabanwa na sheria, maana yake sawa ni kwamba mtu anaweza kuitumia hii mitandao ya kijamii kufanya halaiki fulani. Kwa sheria lazima iwepo. Tanzania bado hivi vitu ni vigeni na ni vichanga sana. Ilifaa kwanza tufundishwe, alafu ndo tuadhibiwe baada ya kuwa tumeshindwa kuheshimu sheria iliyowekwa. Lakini kuweka sheria kabla mtu hajajua maana ya kitu ni kuwanyanyasa wananchi na ni kuwakandamiza, huku ni kututisha. Kwa namna moja au nyingine zitawabana, lakini serikali iangalie hii kitu kwa jicho la tatu, kwamba vitu vinavyotoka na sio wote wanaotumia mitandao ya kijamii wanatumia kwa ubaya.